tutapiga darts. Kwa tutachukua vitamba vyetu vya nyuma, unaona hivi hapa. Kama kama ulikumbuka tulipiga kwenye kipindi kilichoisha tulionyesha alama za darts. Kwa na kuomba kama hujaangalia kipindi kilichoisha, nenda ukaangalie afu ili ukija hapa utagundua darts ni nini afu tutaendelea. Kwa hiyo tutapiga darts yetu namna hii. Utakuja namna hii kwenye alama yetu, utaikuja suoro wale namna hii. Alafu utaiweka hapa. Urefu wa darts ni inchi 3.5. Kwa hiyo utaweka alama yako hapa 3.5 hapa. Darts kwenye kushona darts. Darts yetu ni urefu wake ni inchi 3.5. Kwa darts utaweka alama yako hapa. Ukishaweka alama yako hapa, utashona kutoka sehemu mashine pasi ya mashine hapo anzia mpaka darts. Na uangalie kwa makini hapa namna gani darts inashona. Kwa hiyo tutashona. Bona darts yetu ni kama hii. Ndio maana kwenye kitambaa cha nyuma atukuweka shape. Utaona sehemu ambapo atukusema tunaweka shape. Kwa hiyo tulipopiga darts tayari imeshatengeneza shape. Tutapiga na kitambaa kingine kwa sababu vitambaa vya nyuma tunavyo viwili. Namna hiyo, mwendo ni ule ule. Tutaweka hii namna hiyo. Kishaweka hiyo utapima 3.5 inch. Utaweka alama. Alafu tutaanza kushona. Zingatia kukata nyuzi sana. Yaani unapokuwa unakata nyuzi ndo usafi. Tunazingatia usafi. Namna hiyo hizi ndo darts zetu. Namna hiyo. Kwa hiyo tukishamaliza hapa, tutaenda mezani kugundisha suruali yetu. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa nami. Tutaenda hatua kwa hatua. Hata kama wewe ni beginner utaelewa tu. Asante. Twendeni. Endelea. Tutagundisha suruali yetu. Steve kazi yake nimeivitaja vifaa. Mmoja ya kazi ni hapa tutagundisha. Kwa nini tuliweka alama? Alama zetu hizi ndio zinatuelezea wapi ni ndani na wapi ni nje. Kwa hiyo utaweka stiff yako kwenye alama zako ndio hakikisha unagundisha. Kwa hiyo utaweka stiff yako namna hiyo, pasi yako. Na kama una pasi ya design hii, usiogope. Matumizi sahihi pia ya pasi baridi. Kumbuka kuyatumia ya. Hii inaitwa pasi baridi. Kwa unapokuwa unagundisha, jitahidi sana unatumia hii pasi baridi namna hii. Kwa kumaliza, usafi ni muhimu sana. Usafi ni muhimu sana kwenye ufundi. Ili uwe fundi mzuri, lazima uwe usafi. Na usafi ni kukata zile vitu ambavyo havitakiwi kama hivi unaona. Costif yetu lazima iendane kabisa na hii imegundisha namna hii. Ni kazi ya Steve. Naweka hapo. Ukimaliza unachukua facing zile za mifuko. Naweka Steve. Unagundisha. Naomba uangalie namna gani nagundisha. Kwa hiyo hii itakurahisishia. Kwa hiyo kama unatumia pasi ya mkaa, usiogope. Wewe tumia tu, mradi inakutolea vitu vyako vizuri kabisa. Si Philips zile pasi sio nini. Lakini kama una uwezo, hii ndio pasi ya kushonea nguo za kisasa na nguo zikakaa vizuri. Ila kama una uwezo, usiogope. Endelea tukutumia pasi yako ambayo unaweza kuafford. Kwa hiyo ukishamaliza kugundisha namna hii unakunja namna hii. Hizi ni facing za mifuko ya nyuma. Na hizi tunaenda sawa. Ukishamaliza namna hiyo, kumbuka tunazo mifuko miwili. Kwa hiyo tutagundisha mifuko miwili. Nazingatia unagundisha ndani. Kama hujaweka alama, kumbuka kutambua kitanda chako nje ni wapi na ndani ni wapi. Basi tuko pamoja hata hapa. Tunaenda sawa, ndugu zangu. Msisahau pia kusubscribe na kulike. Kumbuka huko Sutrend Channel. Na huyu anayeongea mbele yako ni mwalimu wako mpendwa kutoka kampuni ya ushonaji maarufu kabisa Imani Casual. Kwa hiyo tutagundisha vitambaa vya mbele namna hii. Tulikata sehemu za mifuko kama unakumbuka wakati tunachora suruali yako. Sehemu zako za mifuko ni hizi. Kwa hiyo tutazifundisha kwa kutumia stiff.
Kwa utakata stiff yako namna hiyo. Utagundisha namna hii. Uendelee kuwa nami hapo. Usitoke. Sutrend inakuletea ufundishaji kabisa makini, hatua kwa hatua. Hata kama wewe ndo mara ya kwanza unataka kushona na ujue anzie wapi, na imani ukiendelea kunifuatilia hapa utajua kabisa uanzie wapi. Na ushabu zangu, tunafundisha vitambaa vya mbele. Kwa hiyo kumbuka hapa ni kwenye mfuko ndio tunafundisha, sawa? Kwa hiyo hii sehemu wewe unaweka alama yetu, hii sehemu ni kwenye fries. Kwa hiyo na sehemu ya fries tutafundisha kipande hiki ambao utapiga fries yetu. Kwa hiyo tutachukua stiff. Tukachonga vizuri. Tutaendelea kufundisha kwenye mfuko hapo, kwenye mfuko wa nyuma wa mbele. Unaweza kuona namna gani mfuko wa mbele tunafundisha. Sio kufundisha tofauti na ninachokifanya hapa. Kishamaliza unakunja hapo kwenye alama zako. Hakikisha alama na alama yote vimeenda sawa, kwa sababu tofautisha hapa unaweza kupunguza kiuno au kuzidisha kiuno. Tendeza na kwenye fries tutafundisha. Tazama mbele ndani, naweka sehemu yako ambayo itakuwa ni nzuri kuona wakati naendelea kushona suruali yako. Kwa hiyo tutakuja kunyosha zile darts tulizoshona. Tukishamaliza kunyosha zile darts kwenye vitambaa vya nyuma, tutakuja kunyosha zile darts. Ukishamaliza kunyosha zile darts, utagundisha sehemu ya kutoboa mifuko. Utanyosha darts zetu namna hiyo. Kisha darts imenyonyoka. Kishamaliza nitakundisha sehemu ya kutoboa mfuko wa nyuma. Kwa utagundisha na hiyo sehemu ya darts pale. Utagundisha namna hiyo, namna hiyo sehemu ya kutokolea mifuko ya nyuma. Ama uende kuwa na uendelee kuwa nami. Utanyosha tena. Darts ni muhimu sana kuinyosha. Tanyosha vizuri kabisa.
Kisha nyosha namna hiyo, kumbuka template huko ndio hiyo sije kasahau kisha sehemu ambayo ina kundi ukachukua pasi yako. Tumegundisha vitambaa vya mbele na vya nyuma tayari. Kwa hiyo kinachofuata hapo tutatengeneza mifuko ya mbele na mifuko ya nyuma. Kujikunja namna hii, tetuni yetu namna hii. Tutachukua vile vitambaa vya mbele, vya mbele. Tutavirengesha. Kurengesha hapo tunaweka. Vyote. Tutaweka hapo, tutalinganisha namna hiyo. Tutalinganisha namna hii. Kata hii mifuko ya mbele. Kwa mifuko ya mbele namna hii. Nakachimba kidogo. Kwa hii ndio mifuko yetu ya mbele. Tunakushauri mifuko ya mbele iwe inchi 13, inchi 14. Hiyo inategemea na mtu ni mrefu na ngapi, lakini mimi niamua kuweka inchi 13 na nusu. Lakini 13, 14, 14 ngapi inategemea na wewe. Na ukubwa huo utaangalia kwenye fries yako, isifike kwenye fries. Umeona? Hapa. Unapokuja kutengeneza fries yako isifike, kwa sababu ikifika utalazimisha kuishona na itetu, kwa hiyo unajitahidi isifike hapa. Sawa? Kwa hiyo hii ni mifuko ya mbele. Utakuja kuchukua nyuma, utakata inchi 11 pia au 14 pia ni wewe. Tetuni yako ina au 17 ni wewe. Tetuni kama ni kubwa weji mwae tu namna hiyo. Hii ni mifuko yetu ya nyuma miwili namna hii. Aha. Shamaliza hapa sasa tutakuja kutengeneza belt ya ndani ya kutengeneza. Sasa hapa ndio kipengele makini sana ambacho unatakiwa kusikia vizuri kabisa au kuelewa. Walio wengi wamezoea wananunua belt. Na belt inamaanisha hii hapa. Unaona hii belt ni ya kununua. Kwa sababu mimi na brand yangu Man Casual, siwezi kutumia hii classic fashion na kuwa namtangaza huyu. Kwa hiyo mimi kama Man Casual nitatengeneza belt yangu ambayo itanisaidia kushona nguo zangu. Hata kama naweka logo yangu, hata kama naweka nini, itanisaidia. Siwezi kuweka tena logo ya Man Casual hapa alafu tena kuna classic fashion. Hiyo ni mgongano wa kibiashara. Kwa hiyo natangaza matangazo ya nini? Kwa hiyo mimi hii siwezi kutumia. Hii natupa chini kabisa na mtangaza tena bila malipo. Kwa hiyo tutatengeneza belti yangu kama hiyo namna hii. Kwa hiyo kitambaa changu kwanza nitakikunja mshazari. Kwa wale mafundi wanaelewa namna ya mshazari. Kwa hiyo tutaangalia hapa nitakata belti mbili. Kwa hiyo tutaangalia belti yangu, kiuno changu yule kijana wangu ana kiuno 34 kama mnakumbuka tulikata. Kwa hiyo 34 mara 2 ni 17. Kwa hiyo nitaongeza inchi 5 kwa ajili ya balance. Kwa hiyo tayari mshazari wangu unanitosha kukata belt. Kwa hiyo nikishamaliza nitakata hapa inchi 5 na nusu. Hapa twende makini kabisa kwenye kipengele hiki cha kukata belt. Kwa hiyo twende makini kabisa kwenye kukata belt. Kwa nini nimekunja suruali yangu mshazari namna hii? Iwe inavutika kwa huku chini. Unapokuwa unaweka belt isivute nguo. Kwa hiyo unapokata mshazari, unaona mshazari inavutika. Tofauti hata ukikata kawaida unaona haivutiki. Lakini ukikata mshazari, unaona inavutika. Umeona? Kwa hiyo nakushauri ukate mshazari. Kwa hiyo upana wa belt yetu ambayo tutakata kabla tujakunja itakuwa 5 na nusu. Yeah, mpaka tutaweka alama. Teka alama namna hiyo. Utapiga urefu wako ni tumepata 20.
hapa kwa kwenye 20 hapa pia tutatafuta 5 nusu. Aibu. Tendelea kukunja. Tendelea kukunja namna hiyo. Oh, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Utapata 5 na nusu hapo na huku 5 na nusu hapo. Barura. Light ndefu hapa. Kwa hiyo sasa tutakata. Tutakata, tutakata berries zetu za ndani. Kishapata hizi mstatili ambao ni wa mshazari, unaona unafutika. Kwa hiyo utakuja kupima inchi 2 au inchi 2 kasoro ni wewe tu. Hapo inchi 2 hapo. Inchi 2 namna hiyo utakunja kwa chini. Kunja, kishakunja utakunja tukuja kidogo. Kisha kuja tende sawa. Hii utajua na mgeni utakuwa unatumia belt zako, sio lazima kununue. Nunua gari hapa, natangaza biashara ya mtu bure. Sawa, eh? Kishamaliza utachukua stifu yako, utachukua stifu yako utakata kwa ukubwa wa robo 3. Ukishamaliza hapo utachukua stifu yako utakata ukubwa wa robo 3. Kama uwezi kunyosha kama mimi, tumia rula. Lakini mimi kwa sababu najiamini nanyosha namna hiyo robo 3. Utakata tena namna hiyo robo 3. Kwa hiyo nakushauri kama uwezi kunyosha kama mimi ninavyonyosha hivi, tumia rula. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza belt yako hii itakusaidia tena kwenye matumizi yako. Kwa hiyo hii belt hii stiff uliyokata utaiweka hapa namna hii, utaigundisha. Utaigundisha. Kishaigundisha. Kishaigundisha namna hiyo. Utaigundisha namna hiyo. Utakunja namna hii hapa. Akishamaliza hapo utakunja hapa. Tayari belt yako hii itakuwa na matumizi kwa ajili ya kutumia. Kwa hiyo utatafuta kitambaa ambacho utaweka hapo kwa ajili ya urembo. Au kama una lebo yako utaiweka hapo. Ili na wewe inasomeka labda Rese ni Marikaju au ni nani unaitazama. Kwa hiyo brand yako hii sehemu ndio sehemu unaweza kuiweka hapo kwa shoulder, hapo huko ndio patakuwa juu. Kwa hiyo hii ni belt ya kwanza ambayo tutatumia kwenye nguo yetu. Kwa hiyo tutaendelea kutengeneza belt ya pili kama nilivyokuambia. Utatengeneza inchi 2 hapa. Kumbuka mwanzo tulikata 5 na nusu. Lakini hapa tutakunja inchi 2 na huko inchi 2 utapiga pasi. Ukishaweza kupiga pasi, ile stiff yako ya moja na logo, no. Ile stiff yako ya nusu logo, nusu na logo ndio utaikaweka hapo. Utaigundisha hapa.
utaigundisha hapo ile stiff yako ya nusu na robo. Utaigundisha hapo stiff yako ya nusu na robo. Ukimaliza utakunja hapo. Hii ni belt ya ndani eh. Kwa hiyo ukimaliza unaificha sasa hii belt namna hii. Natengeneza sehemu ya kuweka logo yako. Kuja vizuri. Namna hiyo. Kwa hiyo belt yetu tutakuwa tumemaliza kutengeneza belt namna hiyo. Kwa hiyo tutakata kabaidi kwa ajili ya fries. Kabaidi hii pia katakuwa kamshazari. Kabaidi hii katakuwa kamshazari, tutakatengeneza namna hiyo. Kumbuka hapa ni suit and channel ambayo tunakuletea mafunzo ya suruali kwa kina. Kwa hiyo hapa utajifunza kushona nguo aina zote. Leo tunashona suruali. Na hapa tupo kwenye vifaa, tunatengeneza vifaa ambapo vitatumika kushonea suruali yetu. Na hiki ni binding ya kwenye fries. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa nami. Nani hapo? Usisahau kusubscribe, like na comment. Na kubonyeza kikengele hapo chini ili unakuwa wa kwanza, unakuwa mjanja kupata miendelezo kama hii. Kwa hiyo binding yetu ni hapa. Hii utaiona kazi yetu wakati tunakwenda kushona. Lakini pia lazima iwe katika mshazari iweze kujikunja namna unavyotaka. Sawa. Tumemaliza kufundisha swali yetu. Kwa kinachofuata ni kupiga overlock. Kwa overlock yetu ni kama hii hapa. Lakini kama una overlock, zipo overlock ndogo. Kwa usishangae. Sisi ni demo tu tunakuonyesha hapa. Kwa usilazimike mpaka uwe na overlock kama hii. Hapana. Kwa hiyo tutapiga overlock. Hizi ni sehemu za kutobolea. Kwa hiyo nadhani lazima usipige overlock. Usafi ni muhimu sana. Kwa hiyo utapiga namna hiyo overlock. Flaps facing za mifuko ya nyuma. Tunaendelea namna hiyo. Namna hiyo tunapiga overlock. Usafi ni muhimu sana. Usafi ni muhimu sana. Kwa ukimaliza unapiga na facing za mifuko ya mbele. Facing za mifuko ya mbele kama namna hiyo. Lakini pia kabla hatujaendelea, hii overlock ina nje na ndani. Kwa hiyo unaona huku ni ndani, huku ni nje. Kwa hiyo hakikisha unapoweka kitambaa chako unaangalia nje. Kwa hiyo unaona overlock inapiga nje, unaona inapiga ndani, unaona inapiga nje. Kwa namna inavyokaa nje na ndani ni tofauti. Kwa hiyo hakikisha finishing yako ya ndani na nje vyote vinafanana. Sio kachanganye. Kimaliza utachukua vitambaa utaendelea kupiga overlock kama kawaida. Kwa hiyo suruali lazima iwe na finishing nzuri.